CEO, kwanza hongera kwa mafanikio ambayo umeyapata na klabu ya Simba. Vitu vingi sana vimetokea, timu imetinga katika hatua robo finali, lakini leo tumeona Azam ameweza kuboresha baadhi ya bonus. Mshindi ambaye atashika nafasi ya kwanza atakuwa anapokea karibu milioni 500. Rahisi, ligi yetu inaenda kuboreka zaidi. Sana sana. Kwanza na wampongeza wadau wote. Hii ni hatua kubwa kwa sababu ya kwanza italeta ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Kero zote za usajili, sio usafirishaji, sio mishahara, zitaondolewa kwa sababu nao hela zinaingizwa kwenye kila club, hautakuwa na ile kero. Hapo ya pili inaleta motisha kubwa kwa sababu leo unapoingia kwenye mashindano ya ligi kuu, yes, unaweza kupata kombe. Zaidi ya kombe unapata nini? Leo Azam umeonyesha thamani kubwa ya ligi yetu mpaka wameleta dau kubwa. Milioni 500 kwa mshindi wa ligi kuu ni pesa kubwa na itatusaidia sana kama club kuwa na motisha. Ningependa iwepo msimu huu ili Simba hivi karibuni tuipate. Okay, kuna tweet nifuatilia ya Modest, bosi wa Simba, alisema kwamba Simba kutolewa katika michuano hii inaweza kawa michuano inakosa tena kivutio. Unaunga mkono? Naiunga mkono kwa sababu ukiangalia uhalisia, jana tu CAF, ukiangalia kwenye mitandao ya CAF, wachezaji bora wa wiki ndani ya CAF, wachezaji 4 walikuwa wa Simba. Ukiangalia player of the week, mchezaji alikuwa nani? Hivi karibuni watamtangaza John Boko. Leo ukiwatoa wachezaji wa Simba, afu nisezi kuwa mnafiki. Inaleta, unajua wachezaji wa Simba wanaleta mvuto, kitu tofauti, ladha tofauti kwenye mpira wa kimataifa. Na style ambao tunacheza hawezi kulinganisha na Memlodi, hawezi kulinganisha na Al Ahly. Paka head of scouting wa Al Ahly kanipata, sema unapocheza ndio vipi ambao sisi tunatarajia kucheza. Can you imagine? Na Mo alipo tweet vile kwa sababu anajua anachokisema ndio uhalisia. Okay, ulikuwa msimu wako wa kwanza, mmeweza kufika katika hatua nzuri ya robo finali. Nataka nijue mlikuwa mbakiza goli moja kwenda katika hatua nusu finali. Hali yako ilikuwa vipi? Kwa sababu mara baada ya mchezo kuisha tulikufuata lakini ukawa hata ukutaka kuongea. Na kikubwa ni kwamba nilifurahishwa na wachezaji wetu, nilifurahishwa na ile moyo ambayo walitoa uwanjani. Kitu iliniumiza, ukiwa na ndoto yoyote tu usipotimiza inakuumiza, ni binadamu, right? Wote tulikuwa nategemea tunaingia semi-final, tulikuwa naomba sana, tulikuwa naomba wachezaji motisha, tulikaa nao vikao na vitu mbalimbali, na usipotimiza ndoto yako lazima uwe umekasirika kidogo, ni binadamu. Kwa kikubwa hii ni fundisho kubwa, itatuwezesha kule mbele kujipanga zaidi ili tuwe na ushindani kubwa, ili tufike hata semi-final, hata final kama Mungu akipenda. Kesho mnaelekea katika mchezo wa FA dhidi ya Dodoma Jiji, lakini mashabiki wanaonekana kama wamepunguza mokali ya kuja uwanjani kutokana na matokeo ambayo wamepata. Matokeo mazuri lakini timu haijafuzu. Unawaambia nini mashabiki? Naomba washabiki wote ujitokeze. Simba inapocheza na Simba ambao unayopenda wanakuhitaji sana kwenye mashindano yote, sio mashindano ya kimataifa tu au ya ligi kuu tu, hata ya FA tunakuhitaji sana. Wachezaji wakiona washabiki kule nje wanaona kwamba sisi tunathaminiwa, tunapendwa na inawapa motisha. Ndio maana wazungu wanasema 12th man on the pitch. 12th man ana mchango mkubwa kisaikolojia. Ndio maana leo ukiuliza Liverpool imekuaje, what happened, watu watasema washabiki. Anfield ilikuwa kero kubwa kwa wachezaji wote wa Chelsea, wa Arsenal, walikuwa nasema katika viwanja vyote vya England kuenda kucheza Anfield ilikuwa kero kwa sababu washabiki unapoingia unatingishika sijui nini na nini. Why? Because washabiki wana role kubwa kwenye mafanikio ya timu, especially kisaikolojia. So washabiki wetu naomba sana mjitokeze kwa wingi kesho, tunawahitaji sana. Hii safari yetu bado ni ndefu, tunahitaji ligi, tushike kombe ya ligi kuu pamoja na FA, na bila nyinyi hatuwezi kufanikiwa. Asanteni sana. Kimkataba ndio, kwa sababu ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa na leo tumetolewa kisheria, hatupaswi kuendelea kwa sababu ilikuwa kwa ajili ya Champions League. Tutasubiri mpaka msimu unayokuja vipi ambao tutapanga.